anaposema uwe maskini rohoni anamaanisha nini? Kuwa maskini rohoni ni kuwa na ile njaa ya uwepo wa Mungu. Ni mtu mwenye njaa ya uwepo wa Mungu ndiye aliye maskini, muhitaji. Tunaposema maskini maana yake ni muhitaji. Unapokuwa muhitaji maana yake una njaa ya uwepo wa Mungu. Anasema heri wale ambao wana njaa hawajashiba. Watu wengi sana wa Mungu tumefika mahali hatupati yaliyo ya Mungu kwa sababu tunajiona tumelizika katika mambo ya kiroho. Paulo anaandika, anawaonya watu, anawaambia hivi: angalia mtu asijizanie kwamba amesimama asije akaanguka. Anayejizania amesimama asije. Maana yake watu wote wa Mungu wanatakiwa wawe masikini wa roho, yani wahitaji kila siku wa neno la Mungu. Hata hapa napoanza kuhubiri, ukiwa ni tajiri wa mambo ya rohoni, utaona kwamba ili hubiri alikufanya. Mtu ambaye anajiona tajiri wa mambo ya rohoni, neno la Mungu alimfanya. Lakini masikini wa mambo ya rohoni, kila neno ni muhimu kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anahitaji watu wawe masikini wa mambo ya kiroho, maana yake wenye njaa na uwepo wa Mungu. Angalia ahadi inayotoka kwenye watu wenye njaa ya uwepo wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu ni wao. Labda nikufafanulie ufalme wa Mungu ni nini. Nadhani unawaza tu kwenda mbinguni ukakae kwenye ule ufalme. Ufalme wa Mungu uko hapa duniani na upo huko juu. Ufalme wa Mungu ni mamlaka ya Mungu au utendaji wa Mungu. Anasema ule utendaji wa Mungu utakuwa ni kwao wale wenye njaa na mambo ya Mungu. Mungu ataenda kukupa utendaji wake na mamlaka yake itaanza kutenda kazi maishani mwako ukiwa na njaa ya mambo ya Mungu. Lakini kama una njaa, mamlaka ya Mungu isawa. Kama una njaa, kazi za Mungu unaweza kuwa umeokoka lakini hazitendeki kwako. Unashangaa, mbona nimeokoka lakini mambo yangu hayaendi? Hauwezi kumiliki ufalme wa Mungu kama sio wewe ni maskini wa kiroho. Unatakiwa uwe maskini rohoni ili uweze kumiliki mambo ya kimungu. Na maskini wa kiroho ni mwenye njaa, mwenye kiu, mwenye shauku na mambo ya Mungu. Hiyo ni namba moja. Bahati mbaya leo tuna kanisa ambalo limelizika. Mtu anakuambia kwamba nina miaka 3 nimesali. Hiyo miaka 3 ndio CV yake ya kumuonyesha kwamba ni Mkristo. CV yako ambayo inaweza kukuonyesha wewe ni Mkristo uliye hai ni Mkristo mwenye njaa. Hebu mgeukie jirani yako, ameshaanza kula. Utaonesha kabisa hii hali hana njaa na mambo ya Mungu kabisa. Hebu mgeukie jirani yako hapo alipo, unamwona anaandika hicho anachofundishwa. Hii inakuonyesha kabisa huyu hana rekodi je? Anasikiliza je? Ngoja nikwambie, leo kanisa limekuwa kama makutano wakati wa Yesu lililokimbilia mikate lakini likaacha neno la uzima. Watu leo wanasubiri tu waone muujiza wao unatokea. Na ndio maana hawezi kuumiliki ufalme wa Mungu. Ni watu wenye njaa na mambo ya Mungu, ambao kila siku wanajiona kwamba wanahitaji Mungu katika maisha yao kuliko jana walivyomhitaji. Ninaeleweka? Wangapi mnanielewa vizuri? Hapa ndio naweza nikakutana na watu. Ngoja nikwambie, utapishana na miujiza yako sana kama utakuwa huna njaa ya kufanya mambo ya Mungu kwa uendelevu. Namba 2, maskini wa kiroho ni upi? Ni mtu anayedumu kufanya yaliyo ya Mungu kwa uendelevu. Ni mtu anayedumu kufanya mambo ya Mungu kwa uendelevu. Ngoja nikupe maandiko. Na ndio maana watu wengi sana, Yesu leo anachotutaka, anataka watu wawe ni watu ambao wanadumu kufanya mambo ya Mungu. Kama ni kusikia neno la Mungu, udumu kulisikia na kuliishi.
Sio wewe mtu wa part time. Leo umeliishi, kesho umeacha. Maskini wa roho ni watu wanaodumu katika neno. Ngoja nikuonyeshe hapa maandiko. Hata kama wewe ni kiongozi wa kanisa, hata kama ni mchungaji kama mimi, hata kama wewe ni mzee wa kanisa, hata kama umesoma Biblia ukamaliza vyuo vyote, lakini kama hujadumu katika lile fundisho, wewe bado haujafika kwenye viwango vya Mungu. Maskini wa roho ni watu ambao wanadumu kuhitaji mambo ya Mungu, wanadumu katika fundisho la mambo ya Mungu. Katika waraka wa pili wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9 inasema, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9 inasema, kila apitaye cheo wala adumu katika mafundisho ana nani? Hana Mungu. Kama wewe una cheo kanisani lakini hauna njaa ya mafundisho ya Mungu, hauna Mungu. Kama wewe ni mwimbaji, hauna njaa ya mafundisho ya Mungu, hauna Mungu. Kama ni mhubiri, hauna njaa ya mafundisho ya Mungu, hauna Mungu. Sio mimi ninakwambia, ni maandiko. Huna Mungu, una baba wala mama. Kama udumu katika yale mafundisho siku zote, kuyataka na kuyahitaji na kuyaishi, hauna Mungu. Hauna Mungu. Sasa nataka niwatangazie mabibi na mabwana, watu wa nyumba ya sala, uzao mteule, huu ni mwezi wetu wa kudumu, consistent, wa kutenda mema na kudumu. Mchapie Bwana Yesu makofi. Mwezi wetu huu wa 4 utakuwa ni mwezi wa kudumu, consistency, kufanya yaliyo mema. Kama kuna jema, katika kitabu cha Ufunuo anasema hivi, angalia una matendo mema yaliyosalia, yaimarishe hayo. Yafanyeje? Yaimarishe, nisije nikakiondoa kinara. Mungu anataka udumu katika kutenda ili akupe. Usipodumu katika kutenda, kuna mambo huwezi kuyapata. Nakupa maandiko haraka. Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema, tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Wagalatia 6 mstari wa 9. Tena tusichoke kutenda mema. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wako kanisani wako wanasema, nilitoa sana. Kwa hiyo umeacha kutoa. Umeacha. Kwa kuwa kudumu katika kufanya hivyo, umeacha muujiza wako. Nilishaomba sana. Mtu mwingine unamkuta anakuambia, mchungaji, hata kama kuomba kwenye hili niliomba sana, nimeinua mikono juu, siombi tena. Kama umeaudumu katika kuomba, huwezi kupata. Yesu akawapa mfano, akasema hivi, kuna mtu mmoja alikuwa na rafiki yake, katika kitabu cha Luka. Akaenda usiku wa manane kwa rafiki yake kumuomba chakula, amepata mgeni. Akagonga usiku wa manane, rafiki yake akumfungulia, lakini baadaye alikamfungulia. Yesu akamaliza kusema hivi, akumfungulia kwa sababu ni rafiki yake, alimfungulia kwa sababu aliendelea kugonga sana. Kama usipodumu katika kuomba, ukasema nilishaomba sana, kuna vitu hautavipata. Yesu akamaliza akawaambia wanafunzi wake, kama msipodumu katika kumwomba Mungu, haijalishi nyinyi watoto wa Mungu, hamtavipata vitu vingine. Na ndio maana ufalme wa Mungu upo kwa masikini, watu wanaohitaji kila siku, wenye njaa. Dumu katika kuomba, dumu katika kuyafanya yaliyo ya Mungu. Imarisha yale mema unayoyafanya, dumu kuyafanya na kuyatenda bila kuchoka, ili uone ufalme wa Mungu unakuja kwako. Kama usipodumu, baraka zako zimeelea. Kama usipodumu kuyafanya, huwezi kubarikiwa. Kama usipodumu, dumu kuwa na consistency ya kufanya jambo, hata katika masuala ya biashara, hata katika masuala ya kuendesha chochote katika maisha. Kama ufanyi jambo moja kwa muda mrefu, huwezi kupata matokeo. Huwezi kupata matokeo. Huwezi kusema nimefanya jana, leo naacha.
Niliomba jana, leo nimeacha. Acha huu Kristo wa kusema kwamba nilisali Jumapili ile, Jumapili hii siendi kusali. Huu Kristo hauna matokeo. Ukristo ni wenye matokeo. Ni Ukristo unaodumu kufanya yaliyo ya Mungu. Kama unataka matokeo, nataka nikutangazie kabisa. Kama unataka matokeo, usije ukamlaumu Mungu. Kama unataka matokeo, usije ukasema ninasali nyumba ya sala. Kama unataka matokeo ya ufalme wa Mungu, dumu katika kufanya. Dumu katika kuabudu. Usiwe leo umeabudu, kesho haupo. Usiwe leo umesali, kesho haupo. Ngoja nikwambie matokeo hayaji hivyo. Hebu mgeukie jirani yako mwambie matokeo hayaji hivyo kwenye ufalme. Hayaji. Lazima udumu kuyafanya yaliyo ya Mungu. Anasema tusichoke kutenda mema, kwani tutavuna kwa wakati wake.